inashirikiana na serikali za kaunti na washirika wa kimataifa ili kuendeleza manispaa na miji. Haya ni kulingana na Rais William Ruto akisema kuwa serikali imejitolea katika upanuzi wa miundombinu muhimu ili kuhudumia wakazi wa mijini wanaokuwa kwa kasi kubwa kwa lengo la kupunguza msongamano katika kaunti ya Nairobi na miji mingine mikuu nchini. Rais alinena haya wakati wa uzinduzi wa mpango wa pili wa kusaidia miji ya Kenya almaarufu COSP katika ikulu ya Nairobi hii leo. Lengo likuwa ni kupanua miundombinu ili kuhudumia idadi ya watu inayoongezeka mijini na kuendeleza ukuaji endelevu. Confident that strong investments today can help. You lose a lot of what you call political, in which they were able to do urban planning. I consider this program a major milestone in our drive to build resilient cities and urban areas with enhanced quality of life for current and future generations. The size of the refugee community that we have, the load that we have, At the moment, 700,000 refugees are here in this country, in Dadaab and Kakuma. The escalating demand for affordable housing, resilient infrastructure, efficient transport system that we need, essential services becomes even more critical when natural disasters strike. Our most vulnerable citizens, those residing in informal settlement, bear the disproportionate burden of such events. Municipalities, cities, and urban areas bring Kenyans from all walks of life into one place, and they create a home there. It helps in the homogeneity of our society, bringing Kenyans together, working together. I think it is a very positive thing. It is not a negative thing when Kenyans come and live together and bond together. And after that, we have the check presentation.